mwadi wa gacha uwe uga ito igayo kuligana na uigyo wa adore kwenye mwadi wete kwenye mwadi wete ili leule mwadi wito wa kihona keduli wenu wanyo mwadi ugeturu waneke trauga atreere tutenga tunenge mwadi ya tuyo trauga mwana ule ule garisa ni ule ule wejere ereere ule ule gili mwore ule ule nye kule maigana haulitura hetia leu uko we uko kihugia kehena basa lili uhena giri sigana giri igatu agibakaga kule agimara heo giri mirongo enana hauhena wana kanya leu ule mwuru wakasha kubwa kiri ya kime na ime kigiri uke gaya wana uige wadule ahete ili yo ahete ili yo Ujiri kumrauga? Niko mrauga? Na juki watu ni Kwa na kuhaida siya na shitu kuna siya nyubeno yitu Please Please Chika ikume na aduanyo Eda ya aduanyo Maki itili yo kitu li Mwa iwa urumiki Siya na ishi ukimu gara hae giri na tuli igiona gina wabuwe na linosi yigwe lingu yorame na adu wanyuniki waga uatrele utili odo kwega imatuene towa dutu wano na adu washio miaka meigi ayodona kumulage utu please nilu wakitu yoki ya mwuzi yoro tutika atuki adu wakulea adu wago yoshoki ya nina daga akima kila nudu wako Jina lagi aje buat jina lagi ada orang yang no kira kira yes, betul ke? Orang buat itu kuar ukur, selalu ada udara, mana tu aje udara kalau itu, mana tu itu, dia tu mah, fresh, dia kalau aje lagi orang dia pun sebab, kalau itu tu orang yang lugu, jadi, jadi orang ini dah orang kuya agota, aja orang lagi susah tu turut turut. Kuli kuli la kulia mudiyo weka kujia la dia tageti kujia. Lakini tu kwa adua uta experiment na adwangi. Kakuwa na hiyo na hiyo fizuo ni yani. Mudiyo weka kujia we akili kama la wewe muku. Wajira yele moto soka la mudiyo. Hano ame ya wana mudiyo na hagu kujia. Let us not stop lying. Tutu yetu hanyia kujia. Mwana tu meziri kari, daigua kihogia kiwa, Deputy President tutojina kena. Wale imeziri kari tutajia. Please, na nyingine kaituwape tukete lele ya nitu. Tukapa tukete na siyao, makuwe ya tuikitia. Tutamakuwe ya tuikitia, haupele haragiatia. Nitukagawa ndio kia tukumarama ikie kuhuli. Tutumere falasi ya usiku. Tutumere maima wa moku. Tutumere kawa kwa uweku. Adwa ya matiri mama na watu wake. Nauka tukaheni ya duwake. Kumaheni ya hedisi wede. We are not going to be part of a leadership that is going to kill our people. That is going to lead our people astray. Na hii tu tukoka madhabu mapo kwa. Lakini tuwa kutuwe kiretu toki hili kuwa. Mutalaba kutuwe la kiretu kwa lako ubele.